uliona nani? Uliona Manda Mui Mendele akivamiwa na mikora ya kiraitu. Wacha Mui Mendele. Huyu mtu wake anapewanga hati kwa. Penye aliraliwa na watchman. We? Eh, lakini huyo Manda Mui akona nduru. Ako, eh? Huyo Manda Mui anaweka alam. Alam, yani aliweka alam au watu waka back off. Nilikuwa naona akiendelea hivyo anaweza toa nguo. Auli angetoa. Angetoa. Auli angetoa. Angetolea. Angetolea. Sasa sijui hapo angemshika aje angetoa. Anyway, siende huko. Lakini kusema tu kweli, hivyo ni wa taxi inafaa kuitisha. Haya bwana, pale si taxi, ile si taxi. Pale kuna kitu wewe, wacha tuseme. Mambo yao. Ndio Meru kuna kuanga mambo zingine hatuwezi sema. Bwana bwana, kuna wakati siasa za Meru hazikuwa zinasumbua wananchi. Bwana. Kumbuka, kuna wakati viongozi tu walikuwa wanafanya mambo yao huko. Wanatufanyia tu kazi za atusumbuani na tunaoheshimu. President friend niliona hapo ukisema. Kwa majina naitwa Sandraka Mithino Ntwara na nilikuwa hapa hii anjali ikihappen. Oh, ile ya nini ile? Mimi kama mkubwa wa hii area, mimi najulikana kama women rapist. Women rape. Na mimi pia watu wananiita hii area kama Musa. Unaona? Na maanisha MCA. Hiyo MCA. Hivi ilikuwa ukweli? Ni ukweli. Unajua hapo kwetu kuna kuanga na mambo zingine sio zinakuanga hata. Wakazimama kwa barabara. Dreba anaomba mwingine moto ya sigara. Nani aomba nagi? Kuna mjinga mtu hapa nyuma, hizi gari za Meru zinaenda zangu vibaya sana. Stupid. Sasa kuambia OCS wa huku na base commander, hizo gari zinafaa zisikwe. Naona hapo kadhi, naona hapo kadhi. Kama tunatoa tu dhiro, tunakuwa tumbura tu. Eh, utoto. Unapata kuna mtu alikuja ramda akaturama hapo. Unajua mtu alikuja aturame hapo ni hivyo. Mtakuwa mnafika hapo mnatua. Gari ya kwanza yenye iliamuka hapo sisi hatukuiongelea. Sasa hii ya pili ya tunaongelea ndio watu wakaanza. Sasa siku hizi kumeweka tubamsi. Na hii hii gerieri kiasi ni nini? Gerieri kile kiasi kimabati. Hiyo kimabati. Kama ulikuwa unasikia umelala kwa nyumba huko, umelala kwa nyumba huko, mnaamka asubuhi. Unasikia mkuu, unajua hapo sasa twende tu. Hata kuna mvesti yangu hapo njama fulani. Saizi ni kama kuna gari, iko karibu kuwa fundi. Ndio anamkanga wa zambaga na okota tajiri. Suruhina anakota engine ya Saindimira. Saindimira hivyo ameassemble sasa. Sasa akakota engine. Ah, sasa aliokota ya 544. Huku. Tunaonekana kwa yeye tumakalia hapo penye na kama. Hii ni jamani mashine. Hakuna gari nyingine unaweza kalia hivi. Hakuna. Zinasikia? By the way. Bado kata kwa sauti mbona? Eh, unasikia tu hiyo ni. Ah, hii ni zuma. Sasa wakuje hapa wakuje watu wakuje utopindia. Eh. Eh, watu wamesikia. Hapa watakuja. Safi. Eh, hata sasa ina sita. Sawa man, asante bwana. Mkono tokaria. Haya. Eh. Okay.